Sasa nimeamua kuja na team yote waongee. Najua watu wengi hapa wanatuangalia kwa TikTok. Watu wanatuangalia kutoka US. Watu wanatuangalia kutoka Germany. Watu wanatuangalia kutoka Gulf. Watu wanatuangalia kutoka Australia. Hao watu wote nje za dunia wametusupport sana. Na niko sure wanataka kujua vile hii pesa ambao walitusaidia kwa hii matanga ilitumika aje. And we want to be transparent to every person who supported us and supported our brother, the late Ochonjo, so that we have this a successful send-off. So I have a full team here. Na kama uko huko nje, na unajua wewe ni TikToker, wewe unaonekanaga kwa mtandao wewe TikToker, tafadhali kuja hapa mbele, at least kuwa na team yote. Najua kuna wengi sana wangetamani kukuja lakini hawakuwa na uwezo. So watajintroduce tu, wajiongelea, unajua wako na mdomo na wanaweza ongea. Haya, before that, kuna kitu nimesikia hapa hivi before tukuje, watu wakiongelea, mambo tu imekuwa hapa, secret mambo ya Ochonjo, the late Ochonjo, siji hakukua So, kuna mtu hapa, alikuwa anataka kuongea, and I felt it's nice to give her chance to speak for herself. Atuambie, sijui mambo itachemuka ama vipi. Mimi naitwa Ongoro. Naitwa Ongoro na Ochonjo was my husband. Ochonjo was my husband na tulibarikiwa na mtoto. We were blessed with a kid. Na mtoto wetu anaitwa Osongo wa kipindi. Kwa kipindi. Tuliketi pamoja, hatu naizauliza hui watchman wetu Kingangi. Tulitumia rejiova yake kupeleka Ongoro wapi? Hospitalini. Exactly. Na dereva wetu alikuwa huyu. Huyu ndiye alikuwa dereva alipeleka. Mimi ndiye niliwapepa hiyo siku nikiwapeleka. Lakini watu walikuwa wanapendana. Sasa kwa hiyo wafanyakazi wa nyumba, kwa hiyo nyumba ndio huyu. Sasa kwa hiyo tunataka wepo hapo utuombe. Nataka Mike wako kuja hapa tuombe. Aya, kila mtu tu wa kofia tu.